kawaida nina mimi ni mkulima wa mboga na imefikanga wakati mwingine ninakosa mboga kwa sababu wakati wa kiangazi singeweza kupata nafasi ya kumwagilia maji kwa mboga kubwa. Sasa hii bed nina uwezo wa kumwagilia na nikuendelea na mboga throughout the year. Na faida yake pia naona ni mzuri, siwezi kosa kitungu, siwezi kosa nyanya wala mboga. Fika jioni kama sina pesa na chuna tu hapa na watoto na tumbo. Wakati walikuwa naleta hii mradi kwa kijiji, mimi niliweza kuitikia. Na nikiwa mkulima wa mboga, nilipendelea kujifunza kupanda. Kwa hivyo tuliweza kulima na wao, wakinielezea vile wanalima, hata bila wao sasa sahi nikiwa nafaa nafanya peke yangu. Na pia kama wamama wa Islam, nimeambia wenye wana hawana, wanaweza kuja tukae kama kikundi, na tuanze kufanya hii kazi kama community work. Tunalima hapa, tunatengenezea mwingine, tunaenda tunatengenezea mwingine. Kwa sababu kila mtu sasa ameanza kuona uzuri wake. Ni waendelee kukuja mashinani kwa sababu hata tunataka tuitimu saidi hapa. So wakiendelea kukuja na kitu tutakuwa na ujuzi saidi hapa. Na tutaweza kuendelesha shughuli mashinani bila wasiwasi.